Mitaratara ya kwabekwa kwa mashini ya radiotherapy thibitari ne wagutungata arwaru wa murimo wa cancer kaunti-ini ya Naikuru ni wajeje ukeregerero ni ukuhuthira muigana wa milioni 500. Kwa saa hii tunajenga banka ya kuweka ile mashini ya kuchoma inaitwa radiotherapy. Mnaielewa? Watu wa soin ya shilingi milioni 500. Kwa hivyo kwa PGH tunafanya program ya 1.1 billion. Akeri ya risawin, murugamiriri munene wa urigiti kaunti ya Naikuru Kariuki wa Geshuke, ni ugete kumakugadhikuwa wadhifitari ya umuaka muheto kuu, arwaruma kiri ya giri komini mahotete kwa mokira utugata wa murimo wa kansa na jira ginya niru. Kufikia sasa tangu tuanze hiyo cancer center mwaka uliopita, mwezi wa tano, tumeona wagonjwa sasa 1,017. 1,017? Na karibu 2,000 na kitu wanatumia madawa, wengine wameenda theater na nini, sababu huu ni ugonjwa huko na lazima tujue vile tutadeal nayo. Hamo eno huo, ni ugete kaunti no ni hotete kugura kanyaga gao kuwa duwaru, odomo inakurekelarie dawa shitanyi heile milioni 500 tu madhifitare ine, odore hore teje kia ruwaru ya marigishe ile kaunti ya Naikuru. Ukiangalia hivyo na ambulance dizo hizi, tulinua ambulances ya 105 million. Na county government ya Naikuru hutumia shilingi milioni 600 kila mwaka kununua madawa. Kwa hivyo hakuna siku, pengine hii serikali itembee safari iende holiday alafu irudi. Hakuna siku mtakosa madawa kwa hospitali. Aikaria woko ni makenete na magatogiri ya makinyama ya maudhiwa na bere ruhoginero wa urigiti. Ona gukire huo, ni more tithirikari ya kaunti kwa beka mitaratara ya kugadhika mashini gili ila fatarani ya thifitari niwe wa kansa, nigeza kuheana utugata mukinyaniru. We don't have x-rays, we don't have theater services and other very special services. So most of the time we are congesting PGH because hizo services kidogo kidogo inabidi tukimbie mahali pale ndio congestion inatoka kule. So my greatest appeal is that if this facility will be actually uplifted na facilities ambazo zinafaa kuwekwa, ziwekwe mahali hapa, then referrals za huko PGH itaweza kupungua na wagonjwa wa kutoka eneo hili watakuwa attended from this facility. Kinyerere nere goshokia muihoko kurelea makoreto makia mukira urigitani wa muri moyo wa kansa, na jira ya muhatekano madhifitari ni maigeo kufuruline, kuna mashini ishi ikora goirio nyinyi. Gerifo Teranjara TV, jitago Nancy Modoni.